Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalo, karibu. Mtazamaji unatupata mbashara kupitia akaunti zetu za Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Na sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Juma Kabaratu kutoka mkoani Njombe akiongea na kamanda polisi mkoani humo ASP Mohammo Mbanga kuhusu mapambano ya vitendo vya ukatili. Asante sana Sara Bakalalo kutoka Mikocheni jijini Dar Salaam. Nipo na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe ACP Banga, tunazungumzana kuhusu swala zima la jinsi gani mkoa wa Njombe unapambana na matukio mbalimbali ya ukatili mkoani Njombe na jinsi gani jeshi la polisi linaendelea kufanya jitihada za kumaliza matukio hayo. Kamanda, tuambie kuhusu swala zima la matukio ya ukatili mkoani Njombe, hali ikoje kwa sasa kulingana na takwimu ulizokuwa nazo? Kwanza kabisa jeshi la polisi kwa mkoa wa Njombe, kazi yetu kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu. Katika kuzuia uhalifu ni pamoja na kupambana na matukio yote ambayo yanahusiana na ukatili. Kwa hiyo kama mkoa mmoja hapo wa Tanzania, mkoa wa Njombe, tuna matukio ya ukatili ambayo yanahusisha matukio ya ubakaji, ulawiti, mashambulio pamoja na kujeruhi na hata wakati mwingine mauaji ambayo yanatokana na hiyo ukatili ambao unafanywa na baadhi ya watu. Kwa mfano katika mkoa wetu wa Njombe tunaona ukatili unashuka hasa katika makosa ya ubakaji. Ukiangalia kwa mwaka 2020 tulikuwa tuna matukio 262. 2021 tulikuwa na matukio 190. 2022 tulikuwa na matukio 132 na 2023 tulikuwa na matukio 109. Kwa hali hiyo unaona kabisa kupitia masuala mazima ya elimu, matukio haya yamekuwa yanashuka siku hadi siku. Nafasi ya jeshi la polisi kwa wananchi sasa kupitia hiyo elimu ambayo mnaendelea kutoa kuhusiana na swala zima la kuachana na ukatili, iko wapi kwa sasa kulingana na mipango mliokuwa nayo jeshi la polisi? Mipango tulionayo kwanza ni kutumia dawati la jinsia na watoto ambalo linafika katika kata mbalimbali na kutoa elimu. Lakini vile vile tuna wakaguzi wa kata. Mkoa wetu wa Njombe tuna kata 104. Katika hizo kata 104, kata 57 zina wakaguzi wa kata ambao wanaelimisha na kila wakati wanatoa elimu ya kuhusiana na masuala ya ukatili, namna gani ya kupambana katika kuhakikisha kwamba watoto wa shule pamoja na watu mtaani elimu hii inawafikia na watu wa kawaida wanapata elimu hiyo. Pamoja na jitihada hizo sasa, haya ni maeneo yanayozungumzia ni ya mjini na vijijini au kwa namna gani mnatoa elimu hii na viongozi hao ambao mnafanya nao kazi karibu? Maeneo yote ya mjini pamoja na vijijini tunatumia vyombo vya habari, lakini vile vile tunaungana na NGO mbalimbali ambazo zinatusaidia katika kupambana na matukio haya. Hivi sasa mkoa wa Njombe kuna swala zima kama mkoa ulivyokuwa mwingine, kwa sababu zima la ulinzi shirikishi. Mkoa wa Njombe vipi dhana hii ya ulinzi shirikishi ipo na kama ipo inatija gani kwa wananchi wa Njombe? Tuna mkoa wa Njombe vikundi vya ulinzi ya shirikishi vipo, tuna zaidi ya vikundi 59 vya ulinzi shirikishi na wananchi wanashiriki vizuri katika kuhakikisha kwamba wanapata ulinzi vizuri na tunaendelea kuisha vile vikundi ambavyo vimekufa. Hapa tuna matukio mengine ambayo ni ya wizi wa mifugo, ambao katika wizi wa mifugo bila kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi hawezi kupambana na hilo. Kwa hiyo tumeendelea kuuisha hivyo vikundi kuhakikisha kwamba vyote vinakuwa active na matukio mengine watatusaidia katika masuala mazima ya ukatili. Asante sana. Na mtazamaji wa ITV Superbrand Africa Mashariki na jijini matangazo haya kwake Sara Bakalalo Mikocheni jijini Dar Salaam. Kutoka hapa Njombe mimi sina ziada, nimshukuru mpiga picha yangu Gula Kibaruti, kwako Sara Bakalalo. Asante Juma. Mtazamaji, mwisho wa habari sasa kwa sasa, kipindi cha watumishi housing takujia vipunde.